Welcome and welcome back to Just World YouTube channel. In Just World, we deal with finance, travel, food, and community service. We post on a weekly basis. If you're already a subscriber, thank you so much for supporting the channel. We value you. If you have clicked for the first time, kindly consider subscribing and hit the notification bell so that you don't miss our weekly videos. You can also join our membership club by clicking the blue join button below. Thank you so much for clicking. Kindly consider sharing with your friends and family so that they can join the Just World family as we look forward to growing bigger. Welcome to Kit Mikayi, which means the first wife. In today's video, we are going to have a feel of the rich Luo culture. Watch till the end and subscribe if you haven't. Si nyumba Kijeru naita Abila. Abila ni nyumba mzee akisa toka boma yao akajenga boma yake. Akajenga nyumba ya mama, akajenga jikoni, sasa anajenga nyumba yake mapumziko kama ofisi yake. Maana vile umekuja sasa kama mngekuwa mnatembea mimi huko nyumbani kwangu, lazima mkuwa na neno ambalo mleta nyinyi tuongee. Na hiyo neno hatuwezi kwenda kuongea kwa nyumba ya mama huko anapega na anaongea na watoto wake, na sisi pia tunaongea. Mpaka tutenge mali yetu ya kuongea, ndio mshaa alikuwa na nyumba yake kama hiyo. Kijeru naita Abila. Abila. Yeah. Okay. Ya pili, kabla na wasungu wajafika kwa Afrika. Waafrika wenyewe walikuwa na vitu yao ambavyo wametengenezwa wenyewe kwa ya kutumikia. Tulikuwa tunapika kila chakula lakini hatuna sufuria, hatuna karaya wala gasi. Kama sisi Wajaluo tulikuwa tunapiga ugali kwa hii. Inaitwa dakun kun. Dakun kun. Yeah. Kijaluo ugali Kijaluo naita kun. Kun. Baada ya kupiga ugali, hata kulikuwa na sahani ya kupaku ugali. Tulikuwa napakua kwa hii imetengenezwa na nyasi. Hapa nyuma yake inachukua samaki ya ng'ombe, unatandika msuri, unanika inakauka, ndio sahani ya kupaku ugali. Naitwa ugut kun. Hii ndio sasa ilikuwa sahani. Sahani ya. Ugut kun. Tulikuwa nasiaga kwa hii. Unapiga magoti hivi. Sasa unaanza kupiga hivi. Sasa hivyo ndio unga ilikuwa inatengenezwa. Nzuri sana. Tena ilikuwa ni unga ya kukula nzuri sana. Hata sasa hivi naweza kufanya. Sasa hii watu wanafanya ama mliacha? Sasa hii watu wanafanya nini fanya? Posho milifanya waache. Mzungu alileta mambo. Yeah. Sinaona ni unga, jaribu kukamata uone ni unga. Mtama ama ni muhimu. Mtama hiyo. Lakini hata kukuwa na njagi wala birika. Tulikuwa na kamua kwa hii. Naitwa agut nyedo. Agut? Nyedo. Nyedo. Yeah. Okay. Hali tumechimba ya kutoa maji, usipokuwa maji tunatoa kwa mto. Unaweka kwa kichwa hivi. Nenda kuleta maji. Hiyo haitaumiza mtu kichwa. Kuna kitu na ndio naona hiyo kitu kanawekwa. Ndio isiumize kichwa. Hiyo kitu ndio inawekwa. Ndio hii. Chukua hivi. Naweka hivi. Hata unaweza kuacha hivi. Hiyo si ngumu. Hii kitu si ngumu. Hii si ngumu. Ndio manipatao ya ndizi. Hii ndio kama sasa fridge. Naitwa dark. Vile tu mtu unamwaga hapo alafu unaweka kwa floor. Yeah, kwa floor hapo. Ndio inakaa kama fridge. Ukimwaga asubuhi ni baridi, kufika jioni ni baridi, na ikilala mpaka kesho ni baridi karibu na ya fridge. Yeah. Sasa hii ni ugali. Kun. Naitwa uhigla. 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 Yeah. Okay. Yeah. Ya kupika samaki. Katika kuna makabila pana tairiswa kama sisi Wajaluo hata kukua tuna tairiswa. Sisi Wajaluo kutairiswa yetu ilikuwa ni kutoa meno 6 kama yangu hili. 6 ni mingi. Sasa si wamekaribu hata sura. Lakini si hivyo ndio culture iko.
Sasa maana ya kutoa meno sita ni hii. Kuna wakati mtu anagonjeka kabisa na isabia fulani anaweza aga dunia, maana tayari mdomo wake imefungwa na hawezi kunywa dawa. Mdomo ikifungwa hii meno kama iko nakutana na hii. Hakuna nafasi ya kupana dawa. Na wakati huo watu kukuwa na daktari ya kisongo, hakuna cha kuduga mtu sindano. Daktari ni mganga. Ukishapeleka kwa mganga akagundua ugonjwa wako umerogwa ama umetegwa na dawa mbaya, umeruka, inakuua, anaenda kutafuta dawa ya kuponeza. Kisa leta hiyo dawa, anaswaga na anachamusa maji na anamwaga kwa calabash. Alafu anakoroga na unajua ile nini mkea ya calabash ile. Sasa kupeana hii dawa kama hii, hata ukifunga hivi kupeana ni hivi. Itaingia tu. Hata uji napitia hapo. Sasa hiyo ndio ilikuwa inasababisha watu. Na sasa tuseme wewe ni mwanaume, wewe umetolewa, wanawake hawatolewi. Sasa wao wakigonjeka watafanya nini? Wanawake pia wanatolewa. Pia walikuwa wanatolewa. Nafikiria kulikuwa na hiyo shida pande hii. Naweza kulikuwa na hiyo ugonjwa. Wakapata hiyo suluhisho. Alafu ikawa ndio na ilikuwa inashika watu wakubwa. Mtoto haishiki. Kuna swali. Hiyo ndio kutoa meno sita ndio kimila yetu. Sasa hii mnafanya hivyo bado? Tunatayarisha. Tena wale wataalamu ambao walikuwa naelewa kutoa meno hakuna, wameaga yote. Tena kuumiza ilikuwa vita kutoa hiyo meno sita si mchezo. Unatolewa siku moja. Siku moja tena unapelekwa siku saa 10. Siku moja? Siku moja. Unapelekwa siku saa 10 kama hivi karibu kubambauka. Unapelekwa kama damu bado inakandana kwa mwili. Maana ikifika wakati ya jua hao watu wako kwa na dawa ya kusimamisha damu. Ukishapelekwa hapo unapelekwa na ile mtu anakushinda nguvu. Unaenda kaa chini na anasika bega yako hivi na anakusundilia chini hivi, ndio mtaalamu ile nakuja na kijiti ile kali kabisa. Alafu anachoma mpaka mwisho meno hivi. Kuchoma? Ndiyo, Kutunga mpaka hivi. Mpaka hivi. Mara sita. Ukisema yule mtu ile anakusika na mabe nitakutwanga. Nyamasa. Wewe si mwanaume. Nyamasa. What? Yeah. That is the most painful experience. Utatoa damu na hiyo damu inatoka tu, inaweka kitu kama pamba hapa. Hiyo damu inamwagika na ukishatolewa yote wanapeana ile kijaluo, ile kitu kama magadi kijaluo inaita bala. Alafu unafanya dogori. Ndio inasimamisha damu. Kumbe hapo ndani kuna watu wengine wengi kwa lejo sasa iko kwa kila kabila. That is the end of part 1 of the Kit Mikayi visit. Kindly look out for subsequent videos. If you're new here, kindly subscribe and hit the notification bell so that you don't miss any of our videos. If you're a returning subscriber, thank you, and keep it here. Remember to give this video a thumbs up, comment, and share. Kindly also support our cause at Umoja Disability Center. I will leave the link below to the video which has the wish list of the center. If you have any of the items or you know anyone who can provide for us, kindly comment down below. You can also reach the center directly. Their contact details are down below. Remember to share this video, comment, like, and ensure the bell is on for future videos.